Kwa nini tunasisitiza kuwa na viwanda? Lengo kubwa la kwanza ni kuinua sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo, mazao yake yote lazima yachakatwe ndani ya nchi, badala kwa tunauza yale mazao ya kilimo. Tunaposema mazao ya kilimo, tunapozalisha pamba, korosho, kahawa, katani, mahindi, maharage, tusingependa tuuze maharage nje. Tunapenda tuuze matokeo ya maharage, matokeo ya pamba, matokeo ya korosho, kwa kujenga viwanda hapa ndani vya kuchakata hayo mazao ya kilimo. Kwa kufanya hilo, tunapelekea zao hilo kuwa na thamani kubwa na mkulima atapata faida kubwa. Lakini pia kwa mfano wa kiwanda chetu cha TUK chini ya meneja hapa kinazalisha suruali hizi. Leo hii tunaenda na vitambaa ambavyo tayari vimeshonwa, lakini baadaye kiwanda hiki kitakuwa kinanua pamba kutoka Shinyanga, Mwanza, Geita, Simiyu na mahali pengine. Ije hapa, itavurugwa hapa, itatengeneza nyuzi hapa na itatengeneza jinsi hapa hapa na kuishona na kuipeleka nje. Huo ndio mkakati wetu.